Karibu ndugu mtazamaji, msikilizaji na rafiki yangu. Leo hii ningependa tuweze kujadiliana ama kuzungumza swala la Biblia kwenye kichwa ubatizo, maana na umuhimu katika maisha ya Mkristo. Je, unaposikia ubatizo, nini inakuja katika mawazo yako? Tunapoangalia leo juu kuhusu ya ubatizo, hebu na tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru masaa haya ya mchana na mleta mtazamaji na msikilizaji machoni pako, ili kwamba Baba pamoja nami uweze kutufundisha juu ya ubatizo. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Jambo hili la kusema ubatizo ama swala la ubatizo limetatiza watu wengi sana, kiasi ya kwamba wengi hata wameshindwa ubatizo wa aina gani unaofaa katika maisha ya Mkristo. Leo ningependa kukupeleka swala la ubatizo kwenye Biblia takatifu, na ninapokupeleka kwenye Biblia takatifu utakubaliana kwamba pamoja nami ya kwamba hakuna msingi wowote tunaweza kusimamia kama Wakristo isipokuwa ni katika Biblia takatifu. Kwa hivyo nitakupeleka moja kwa moja, nitakuwa nikikusomea aya kwenye Biblia na tutajadili ama tuzungumze mambo yanayohusiana na ubatizo. Na kwa sababu tumeshaomba, tutaenda moja kwa moja tujifundishe ubatizo ni nini, maana yake ni nini, ina umuhimu gani katika maisha ya Ukristo, na je, nisipobatizwa kutakuwa na kitu gani katika maisha yangu. Moja kwa moja tuende kwenye aya ya Biblia, na nitakupeleka nikuulize Yesu anasemaje katika swala hili kubwa la ubatizo, especially katika maisha ya Yesu, mambo ambayo anayaongea katika mwisho wa maisha yake. Anasema hivi katika kitabu cha Marko 16, aya yake ni ya 15 na 16. Biblia inasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo Mungu ama Yesu anatuagiza katika neno takatifu ama ambayo ni Biblia, anayatuambia kwamba tuenende kote ulimwenguni tukahubiri habari njema ama tuhubiri injili kwa kila kiumbe, na atakaye amini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ninapoongea juu ya aaminie na kubatizwa ataokoka, ninamaanisha ya kwamba swala la kubatiza si kwa mtu yeyote tu, bora unamuona, iwe ni watoto, iwe ni kina nani. Inasemekana mtu anayeamini, si yule watoto wazazi wake wanamsinikiza, ama si yule mtu ambaye hajafikia uamuzi analazimishwa, sio yule mtu ambaye ni mtoto mdogo ambaye analazimishwa na watoto kwamba tuende kanisa, tuende hivi, tuombe. Ni yule mtu ambaye anaweza kukata uamuzi wake wa kibinafsi. Kwa hivyo tunapoambiwa ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka, tunaongea juu ya mtu ambaye anaweza kukata uamuzi wake wa kibinafsi, na baada ya kukata uamuzi wake wa kibinafsi anaweza kuchukua hatua na kuweza kufikia ile malengo ambaye yeye mwenyewe ataamua kwamba abatizwe. Kwa hivyo tunaanza na swala ambaye Yesu anasema aaminie na kubatizwa. So mpaka wewe uamini wewe binafsi, ukate uamuzi wewe binafsi na uweze kubatizwa. Hapo ndipo sasa ubatizo unaweza kufanya kazi. Kwa hivyo tunapoongea mambo hayo, ukumbuke pia Yesu katika Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20 anasema, enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo Mungu anatuambia kwamba kupitia kwa Yesu Kristo tuenende tukawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Marko naye anatuambia kuwafanya wanafunzi ni kuwahubiria injili ama habari njema, na tuwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na anasema ya kwamba tuwafundishe, baada ya kuwabatiza, kuwafundisha kuyashika yote ambayo Yesu ametuamuru, na yeye atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Kabla ya mambo haya yote, tujiulize kwa nini Yesu anasisitiza kwenda kuhubiri na kubatiza. Tubatize. Ubatizo huu maana yake ni nini? Tunaposema enendeni mkawabatize, kubatiza maana yake ni nini? Ama neno hili ubatizo limetoka wapi? Unapoangalia neno ubatizo, sio jina la Kiswahili, sio jina la Kiingereza, because baptism, batizo, ni neno ambalo linatoka katika neno moja.
Ubatizo unapoliangalia vizuri, sio neno la Kiswahili, si neno la Kiingereza ambalo ni baptism, ni neno la kuiga, ni neno la kuazima, ni neno limetoka katika lugha nyingine. Basi tutaenda moja kwa moja katika Biblia, tuangalie lugha asilia ya neno hili ubatizo limetoka wapi. Unapoangalia vizuri, Biblia katika Agano Jipya limeandikwa katika lugha mbili, lugha ya Kigiriki na lugha ya Aramaiki. Na tunapoangalia neno hili ubatizo limetoka katika neno la Kigiriki. Jina ubatizo ama batiza limetokana na neno la Kigiriki baptizo. Baptizo. Baptizi ama baptizo ni neno la Kigiriki linalomaanisha kuzamisha, kutokomeza ama kufunika kwa kijumla, ama kwa lugha nyingine ni kama kuzika. Kwa hivyo neno baptizo ni neno la Kigiriki ama Greek word linalomaanisha kuzika kabisa, kutokomeza ndani ya, ama kuzika ama kufunika kabisa. To overwhelm, to immerse ama to cover totally. Kama wakati kama kitu kimewekwa ndani ya maji kikazama, tunasema ni ubatizo. Kama mtu amezikwa akafunikwa na mchanga kabisa, tunasema ni ubatizo. Ama kitu kimezamishwa ndani ya kitu na kikafunikwa kabisa, tutasema hapo ni kubatiza. Kwa hivyo jina kubatiza, wakati mwingine ukitumia kuzamisha ama kutokomeza ama kufunika ama kuzika, pia litakuwa limetoa maana hilo hilo la neno la Kigiriki la ubatizo. Kwa hivyo kwa Kiswahili tukisema kuzamisha, itakuwa pia imetoa maana hiyo hiyo. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba Yesu anaposema nendeni kote ulimwenguni mkahubiri injili na mbatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, anamaanisha ni kuzika kabisa, kutokomeza, kuzamisha, kulowesha kikamilifu. Mambo hayo yote yatakuwa yenye maana sawa. Na kama Mungu ama kama Yesu mwenyewe ametuambia kwamba tuzamishe hivyo, na je kwenye Biblia anapotoa hilo hilo neno ubatizo, je lina maana hiyo ya kuzamisha ama kutokomeza ama kuzika kabisa? Ndiyo. Soma pamoja na mimi katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 12 ambaye nasema hivi. Wakolosai 2:12, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Huyo inamaanisha Yesu, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo ambayo inamaanisha ufufuo, mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa hivyo tunapobatizwa, mimi na wewe tunaingia katika kuzikwa pamoja na Yesu, tunafufuliwa pamoja na Yesu kwa mujibu wa Kolosai 2:12. Kwa hivyo ubatizo ikawa imetupa umaana wa kuzikwa. Kwa hivyo mtu anapofanyia ubatizo, kitendo hicho lazima kiwakilishe ya kwamba wewe umekufa katika dhambi na unazikwa, alafu unafufuliwa upya katika utu upya. Unakuwa mtu mpya katika Kristo Yesu. Kwa hivyo unapozikwa ama unapobatizwa, hakikisha hauzikwi kwenye uso peke yake, hauziki kichwa peke yake ama kwenye utosi peke yake, bali unazikwa mwili mzima, unatokomezwa ndani mwili mzima. Kwa hivyo ubatizo ni kitu ambacho lazima kikufunike, kikuzamishe, kikutokomeze, kikufunike ama kikuzike mwili mzima. Ndiposa Paulo anasema mkazikwa pamoja na Kristo katika ubatizo. You are immersed, you are totally covered through Christ, through baptism with Christ. Kwa hivyo lazima kuwe na kitu ambacho kitakufunikisha. Kwa hivyo kama ni kuchora alama kwenye uso, haitakuwa inaitwa ubatizo. Na mimi katika kusoma kwangu nilipokuwa katika shule, nikagundua kwamba unaponyunyiza maji ama chochote juu ya kitu inaitwa irrigation. Overhead irrigation. So, hatutakuwa tukiongea juu ya irrigation. Kwa hivyo kama kuna mtu utaniambia kwamba mimi nilinyunyisiwa maji kwenye uso ama nilichorwa msalaba, hiyo haitakuwa inaitwa ubatizo. Na ukiruka juu ya kitu, hiyo tulikuwa tunaita katika michezo ya riadha hurdles, kuruka viunzi. So kama kuna kitu uliruka ukaambiwa kwamba umebatizwa, hiyo itakuwa ni hurdles, haitakuwa ni ubatizo. Kubatizwa ni kuzamishwa, kuwekwa ndani ya kitu. Na itabidi tuende kwenye Biblia tuone ile mwelekeo ambayo Biblia ilikuwa imepeana juu ya ubatizo, juu ya kuzika kitu, juu ya kufunikiza kitu, juu ya kutokomeza kitu ndani ya
mtu ndani ya kitu itakuwa ni kitu kipi? Itakuwa ni kia tu ya aina gani? Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja, si maelezo yangu, si maelekezo yangu, bali maelekezo ya Biblia. Tuone ya kwamba kila Yesu alikuwa amesema ya kwamba lazima tuzikwe. Je, kwenye Biblia takatifu neno linasema nini? Moja kwa moja sasa nitakupeleka kwenye Biblia, tuangalie ya kwamba Biblia inasema nini. Ubatizo kwanza tuulize umetoka wapi, ili tunapoenenda katika ubatizo tujue inatoka wapi. Marko 1 mstari wake wa 4. Marko 1 unaposoma mstari wa 4, Biblia inasema hivi: Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletao ondoleo la dhambi. Kwa hivyo katika Agano Jipya tunaona ya kwamba ubatizo wa kwanza unaotolewa ni ule ubatizo ambao Yohana alibatiza katika Yordani, mahali panaitwa Ainoni pale Yordani, akibatiza katika maji, watu wakija wapate ondoleo, walipate toba na ondoleo la dhambi. Je, ubatizo huo wa Yohana ulibatizwa na Yohana naye akabatiza, anapobatiza alisema nini? Marko 1 hiyo mstari wa 7 mpaka 9 ya Yohana mbatizaji anasema hivi: akihubiri, akahubiri akasema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kulegeza kidamu ya viatu vyake. Mimi nawabatiza kwa maji. Shika hilo. Mimi nawabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 9 anasema, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Nataka ushike vipengele muhimu hapa tunapoongea juu ya ubatizo. Yohana anabatiza pale Yordani, pale Ainoni pale Yordani. Na anasema anabatiza kwa maji. Kwa hivyo kitu cha kwanza katika ubatizo wa kwanza tunaoona katika Biblia ni ubatizo ambayo Yohana anatumia maji. Na anapotumia maji anasema anakuja nyuma yake atakayebatiza, na yeye huyo atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Yohana hata anaogopa kuchukua viatu vyake ama kufungua lijamu ama kufungua zile shoelaces ama kulegeza gidamu ya viatu vyake. Anasema huyo atakuja. Na wakati Yesu amekuja kumpata Yohana Mbatizaji, imagine Yesu akiwa mwokozi hajeketi Yerusalemu, Yohana achote maji ya Yordani aende atumie pale kunyunyizia Yesu. Maana tumesema ubatizo sio kunyunyiza, ni kuwakilisha kukufa na kuzikwa. Kwa hivyo ilibidi Yesu aje mpaka majini na aingie ndani ya maji abatizwe na Yohana. Na sasa baada ya kuona hata Yesu mwenyewe alibatizwa, moja kwa moja tutaenda tuangalie ni nini kilichofuatia. Unaposoma katika kitabu cha Yohana 21, Matthew chapter 21, mstari wa 25 na 26, Yesu mwenyewe akauliza ubatizo huu wa Yohana, akitaka kujua kama watu waliona ilikuwa inatoka kwa Yohana mwenyewe na akili zake, ilikuwa inatoka katika mawazo yake, ama ilikuwa inatoka tu kwa vitu ambayo Yohana alifikiria tu kwa mawazo yake. Moja kwa moja katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 25 mpaka 26 inasema, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa mwanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakasema, tukisema ulitoka mbinguni atatuambia mbona basi hamkumwamini, na tukisema ulitoka kwa wanadamu tuwaogopa mkutano, maana watu wote wamuona Yohana kuwa ni nabii. Kwa hivyo Yohana anapokabiliana na Mafarisayo, waandishi na Mafarisayo, anawauliza Yohana ubatizo wa Yohana ulitoka wapi. Kwa kweli walijua ya kwamba ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni, lakini waliogopa kusema kwa sababu waliulizwa mbona hamkumwamini. Kwa hivyo leo hii lazima nikueleze ya kwamba ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni kwa Mungu. Mungu ndio mwanzilishi wa swala hili la ubatizo. Sio Wakristo tu waliamka na wakasema ya kwamba tutabatiza hivi na hivi. Jambo hili lilitoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Mungu ndio mwanzilishi wa ubatizo. Na kama Mungu aliwanzilisha ubatizo na akapatia Yohana Mbatizaji ili aje ambatize Yesu, sikiza, Yesu anapokuja kwa Yohana, ijapokuwa alijua ya kwamba yeye Yohana ya kwamba ubatizo unatoka kwa Mungu, sio Wakristo alianzisha na sio mimi nilianzisha, ni ye Mungu mwenyewe alianzisha, ilibidi ambatize Yesu. Na akambatiza Yesu. Mfarisayo mmoja akamjia Yesu wakati wa usiku,
akitaka kupata uzima wa milele. Yesu akamwambia nini katika Yohana 3 mstari wake wa 3? Yohana 3 mstari wa 3 inasema hivi: Yesu akamjibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa sababu huyu Farisayo alikuwa anajua ya kwamba ubatizo labda ni kitu cha kuingia ndani, akauliza Yesu, itabidi niingie tumbo la mama yangu nizaliwe tena, yani nizamishwe ndani ya tumbo la mama yangu ndio nizaliwe tena, ndio niitwe kuzaliwa mara ya pili? Yesu akamjibu akamwambia katika mstari wa 5, nasoma Yohana 3 mstari wa 5, Yesu akamjibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa roho na kwa maji, yani kwa maji na kwa roho, hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Yesu akasema kuna kuzaliwa mara ya pili na ni mambo mawili yatakayohusiana. Jambo la kwanza ni kuzaliwa kwa maji. Jambo la pili ni kuzaliwa kwa roho ili aweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Tunaona ya kwamba huyu jamaa anaitwa Nikodema, ilikuwa ni jambo ngumu sana. Lakini baada ya Yesu kumwelewesha ni kuhusu maji, sio kuingia tumboni mwa mama. Kwa hivyo akamwambia ili uzamishwe, utazamishwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Ndiposa Yesu anasema hivi katika Marko 16 tuliosoma mstari wa 15 na 16. Akawaambia, enendeni ulimwengu wote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo ili Mkristo uweze kuzaliwa mara ya pili, lazima ubatizwe. Lazima uzamishwe ndani ya maji na pia uzamishwe ndani ya Roho Mtakatifu. Labda sitaongea sana leo juu ya Roho Mtakatifu, labda siku nyingine nitaongea juu ya Roho Mtakatifu, lakini leo hii niruhusu niongee juu ya kuzaliwa kwa maji. Ya kwamba ukibatizwa utaokoka, usipobatizwa utahukumiwa. Kwa hivyo Yesu anasisitiza umuhimu hata wa huyu Farisayo anayeitwa Nikodema, ya kwamba lazima azaliwe mara ya pili. Kwa hivyo kama kuzaliwa mara ya pili inahusiana na ubatizo wa maji, kuzamishwa ndani ya maji, nitakupeleka katika vipengele kama 6 hivi yanayohusiana na ubatizo. Kipengele cha kwanza, lazima maji yawepo. Hiyo ni lazima. Hiyo si option, it is a must. There must be water. Unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 10 aya ya 47, Acts chapter 10 verses 47, Biblia inasema hivi: ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama na sisi. Imagine, hata mitume waliona ya kwamba baada ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu, ili ubatizwe haipaswi uzuiliwe kwenye maji. Kwa hivyo maji ndio kipengele cha kwanza. Number one, presence of water. Lazima kuwe na maji. Ndiposa mitume anauliza, Petero anauliza, ni nani awezaye kuzuia maji? Maji hawa wasibatizwe. Kwa hivyo ili ubatizwe lazima kuwe na kipengele cha kwanza cha maji. Kipengele cha pili, ili ubatizwe ni nini inachohitajika? Kipengele cha pili, unahitaji maji mengi. Sio maji ya kikombe, sio maji kwenye bakuli ama bilauri, sio maji kwenye beseni ili unyunyizwe. Inahitaji maji mengi ambayo inatosha mtu kuzamishwa, kubatizwa, kuingizwa ndani. Unaposoma katika kitabu cha Yohana 3 mstari wake wa 23, John 3:23 inasema, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu pale Yordani, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Kwa hivyo kitu cha pili kinachohitajika ni maji mengi ya kuweza kuzamisha watu, ya kuweza kubatiza watu, ya kuweza kutumbukiza, kuzika watu. Jambo la tatu katika vipengele ambavyo ni muhimu katika ubatizo ni lazima watu waingie kwenye maji, ama lazima watu waende kwenye maji, si maji yaletwe kwenye watu.
Wacha nirudie hilo jambo. Katika kipengele cha tatu kinachohitajika katika ubatizo, sio maji yaletwe kwenye chupa kwa watu, bali ni watu waende kwenye maji. Thibitisho, Matendo ya Mitume 8:36. Inasema wakawa wakienda njiani, wakafika mahali penye maji. Wakafika mahali penye maji. Si maji ikaletwa kwa wale watu. Si maji ikaletwa kwa mtowashi na Filipo. Bali wakafika Filipo na mtowashi, wakafika penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kitakacho nizuia nisibatizwe? Kwa hivyo, ili ubatizo uweze kuwa kamilifu, lazima watu waelekee penye maji. Iwe ni kwenye kidimbwi, iwe ni kwenye kitu kimetengwa, lazima watu waamke waende pale. Si upate watu kanisani, waletewe maji, waanze kunyunyisiwa kwenye uso. Lazima watu wapelekwe kwenye maji. Lazima mtu anayebatizwa, anayezamishwa, anayeingizwa, anayezikwa, lazima apelekwe kwenye maji. Kipengele cha nne, lazima kuingia. Si upelekwe tu karibu na maji, bali uweze kuingia ndani ya maji. Unaposoma Matendo ya Mitume 8:38, Biblia inasema hivi, akaamuru lile gari, naongea juu ya Filipo na towashi, akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kwa hivyo, jambo la kubatiza, kipengele cha nne, lazima yule mwenye kubatizwa aingie majini. Unaona, Filipo na yule towashi wakaingia wote majini, kwa hivyo akatumbukizwa ndani ya maji. Kwa hivyo lazima kuingia ndani ya maji. Si maji iwekwe juu yako, wewe uingie ndani ya maji. Uingizwe, utumbukizwe, uzikwe ndani ya maji mengi. Kipengele cha tano katika swala hilo hilo la ubatizo ni lazima ukishaingizwa ndani ya maji utolewe, ufukuliwe, ufufuke na utoke ndani ya maji. Thibitisho, Matendo ya Mitume 8:39. Kisha walipokuwa wakitoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimuone tena, basi akakwenda zake akifurahi. Kwa hivyo unaona ya kwamba katika Biblia inasisitiza baada ya wewe kuzikwa, kuzamishwa ndani ya maji mengi, lazima pia utolewe ndani ya maji, ufufuke pamoja na Yesu, ufufuliwe. Hata Yesu baada ya kuingizwa ndani ya maji ilibidi atolewe. Unaposoma pia katika kitabu cha Marko 1:10, niruhusu nikusomee pia hilo. Mara akapanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama huwa akishuka juu yake. Kwa hivyo sio towashi peke yake, hata Yesu ilibidi baada ya kuzamishwa ndani ya maji, akaingizwa ndani ya maji, akatolewa ndani ya maji, akapanda kutoka majini akaenda katika nchi kavu. Kwa hivyo kipengele cha tano, lazima uweze kutoka ndani ya maji. Na baada ya kutoka katika maji, kipengele cha sita ni nini? Lazima iwakilishe kufa, kuzikwa na kufufuka kwa yule mwenye kuhusika katika ubatizo. Hilo ni kipengele muhimu sana. Unapobatizwa pale, hauko unaenda kuogelea, hauko unaenda kufanya kuoga, ulikuwa unaenda pale uwakilishe, ulikufa katika dhambi, ukakufa na Yesu, ukazikwa na ukafufuka. Kwa mujibu wa Warumi 6:3 yake ni ya 3 na 4. Inasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hivyo tunapobatizwa, tunasema ya kwamba sisi tunakufa pamoja na Yesu katika mauti yake. Tunapozamishwa ndani ya maji, tunazikwa pamoja na Yesu katika mauti yake. Tunapotolewa katika maji, tunawakilisha sisi tumefufuliwa pamoja na Kristo Yesu. Kwa hivyo, ubatizo ni kitu cha maana sana katika maisha ya Kristo. Je, ubatizo huo wa kufa, kuzikwa na kufufuliwa pamoja na Yesu kwa njia ya mauti ya Yesu, tunapoingizwa ndani ya maji na kutolewa ndani ya maji, ina umuhimu gani?
umuhimu ulioko ni huu. Kwanza, Petro wa kwanza, 3:21. Petro wa kwanza, 3:21. Inasema hivi, mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaotuokoa. Watu wengi sana wamekuwa wakisema ya kwamba ubatizo ni kitu cha public performance, ya kuonyesha washiriki tu ya kwamba mimi nimeokoka. Sikiliza Biblia inasema nini. Mfano wa mambo haya ni ubatizo unaowakoa ninyi pia siku hizi. Sio kuweka mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu. Kwa hivyo ni mambo ya kutuokoa. Kuna wokovu. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hivyo ni njia mojawapo, baada ya imani ni njia mojawapo ya wokovu. Unaamini na pia unabatizwa, unaokoka. Ndiposa Petro anatuambia mfano wa mambo haya ni ubatizo unaookoa ninyi siku hizi. Matendo ya Mitume, Paulo haachi pia nyuma. Matendo ya Mitume 22 mstari wa 16 anasema, basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe ukaoshwe dhambi zako ukiliitia jina lake ama jina la Yesu. Unapobatizwa unaoshwa dhambi zako kupitia kwa kuliitia jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni njia mojawapo za utakaso. Wagalatia 3:26-27 inasema hivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu mmevaa Kristo. Kwa hivyo unapoamini na kuokoka unamvaa Yesu Kristo unapobatizwa. Kwa hivyo hii ni njia moja ya kumvaa Yesu Kristo. Wacha sasa kupitia jambo la mwisho nikupe mifano mitatu ya waliobatizwa. Moja ama grupu ya kwanza ni wana wa Israeli katika agano la kale. Wenda ufikiria kwamba hakukuwa na ubatizo agano la kale. Wenda umefikiria kwamba Yohana ndiye aliyeleta ubatizo. Nilikufungulia nikakuonyesha kwamba ubatizo ulianza na Mungu mwenyewe na Yohana akapatiwa. Kwa hivyo Yohana anapopatiwa, Mungu alikuwa na jambo hili tangu mwanzo. Katika wana wa Israeli pale jangwani walibatizwa. Thibitisho wa Korintho wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili inasema, kwa maana ndugu zangu sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Kwa hivyo wana wa Israeli katika wingu walibatizwa, katika bahari walibatizwa. Grupu ya pili, Yesu Kristo. Mathayo 3:13 inatuambia, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Wana wa Israeli katika agano la kale walibatizwa. Grupu ya pili, Yesu alibatizwa. Na grupu ya tatu ni wanafunzi wa Yesu. Matendo ya Mitume 8:12. Kuna thibitisho nyingi za watu kadhaa waliobatizwa, lakini niruhusu tu nikwambie tu juu ya wanafunzi. Matendo ya Mitume 8:12 inasema, lakini walipomwamini Filipo akazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Kwa hivyo kuna wanaume wengi na wanawake wengi waliomwamini Yesu baada ya kubatizwa, nao walikuwa ni wanaume na wanawake wakabatizwa wakiamini Yesu Kristo. Je, usipobatizwa leo, nisipobatizwa leo nini? Ni nini kitakacho nifanyikia? Marko 16 mstari wake wa 15 na 16. Mark 16:15-16 nasema hivi. Akawaambia, Yesu anawaambia, enendeni ulimwengu mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Umesikia? Ni wale wanaoamini. Sio wale ambao wanapandikizwa na wazazi wao. Kwa hivyo jambo la watoto hapana, liondoe. Mpaka mtoto amekomaa, ameanza kuwa na imani yake binafsi, si ya wazazi wake, aaminie na kubatizwa ataokoka. Ukiamini ubatizwe unaokoka. Usipoamini, Yesu anasema asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo usipoamini kubatizwa utahukumiwa. Unaweza ukaniuliza, na yule mwizi aliyekuwa msalabani pale, huyo mwizi na Yesu achana na yeye, haukuwa pale. Wewe ambao hujawekwa msalabani, usipoamini na ukabatizwa utahukumiwa. Ukiamini na ubatizwe utaokolewa. Ni jukumu langu, ni jukumu lako, tuweze kumwamini Yesu
tujitoe tuweze kubatizwa kwa kuzamishwa kwa maji mengi kama Yesu, tufe pamoja na Yesu, tufufuke na Yesu, tuweze kuokolewa. Mungu aweze kubariki unapokata uamuzi wa kuweza kuokoka na kubatizwa. Kama utakosa mahali ambapo unabatizwa kwa maji mengi, wasiliana nami katika comment pale kwenye video hii, nitakuelekeza pahali ambapo utabatizwa kwa maji mengi uzamishwe, na unapoliitia jina la Yesu utaokoka, na Yesu atakaporudi atakuchukua kwenda nyumbani. Tuweze kuamini na tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya msanzamaji na msikilizaji wamesikia neno lako, ili kwamba tujitoe kwa ajili ya ubatizo. Kuna wale ambao hawako wamejua umuhimu wa ubatizo, na kama Waisraeli ambao ndio wana Israeli wa imani sasa hivi, na Yesu mwenyewe mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, na wanafunzi ambao tunawaiga mifano waliotuletea habari njema, wote walibatizwa, hata na sisi Yesu, tuguze mioyo yetu, tujitoe kubatizwa. Na unapotutoa Yesu, utulinde mpaka tufikirie wokovu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba unapotupa afya na kutupa akili ya kujitoa na kukuamini na kubatizwa, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Ubarikiwe unapotafuta ubatizo wa kipekee.